Simba wametoa 20,000, Yanga wametoa 20,000, 40,000. Tunasubiri saa 2 na dakika ngapi? Saa 2 na nusu. Kwa hiyo hapa tunakutana saa ngapi au tukutane kesho kabisa? Kesho baada ya mechi kuisha, kesho tukutane. Tukutane. Tuendelee bwana Kidagaa. Naam. Bwana mimi ni waombe wana Simba. Kwanza pale katikati namuona kuna Alajiga. Anauliza huko unaomba nini wana Simba? Nawaomba kama inawezekana wasije lile kapu la magoli litajaa magoli kweli. Wasije na kapu la magoli litajaa magoli. Litajaa magoli. Niwaambie kabisa. Kidagaa unawatisha ujue? Siwatishi. Unawaambia ukweli? Nawaambia ukweli kabisa. Hawana kikosi cha kumfunga Yanga, hawana. Hakuna kikosi cha kumfunga Yanga. Asante. Kwanza alikuwa amesemea Alajiga. Sasa hizi ajapo hatuna VAR lakini wameweka TV pale. Maana yake leo goli hata likikataliwa mwamuzi ambaye kaangalie pale kwenye TV. Maamuzi yanaweza katoka halali. Ajapo tujakuwa na VAR lakini kuna mitambo tumeweka ya kwetu itaendelea kutusaidia. Maana yake sisi tushawahi kuwafunga goli, mwamuzi akaliweka mfukoni mwake. Leo tumewekewa pale TV, tutaenda kuangalia wote. Goli la halali, offside tutajua pale. Mimi nawaambiaje, hawa wasijisaulishe. Mara ya mwisho hawa wamepata sare. Tena sare waulize goli yao, mimi niliwauliza mpaka leo. Zile goli zao mbili assist alitoa nani? Maana yake hata Jugani aliyotoa assist. Umesikia huko? Bwana ndugu mwandishi, mimi nimemsikia vizuri. Ila huyu bwana anachosahau yeye ni kujisaulisha. Huyu anajisaulisha. Tushakutana naye zaidi ya mara 6. Tumeshinda mara 6. Yeye ushindi kwetu aliombulia kwake yeye ni sare kwenye ligi. Zaidi kaja kutufunga goli la mchongo dakika ya 90. La penati. Hilo goli la penati kwenye kombe la Muungano Zanzibar. Kafunga huyo mwalimu ambaye wanamponda wasema sasa hivi ni kikongwe. Ndio amepata ushindi kupitia mwalimu. Sijui unaelewa ndugu mwandishi? Na mwalimu mko naye? Tupo naye. Asubuhi mapema Wananchi tumeamshwa na chai. Maana ile ni chai. Bwana ndugu mwandishi, mimi leo jana asubuhi bajeti ya nyumbani kwangu asubuhi hawajanihesabia, familia yangu hawajanihesabia. Una bajeti ya maandazi siku hizi mbili? Siku hizi mbili jana, leo kwa kweli sina bajeti hiyo. Na ili kuzilisha hilo, hao mabwana wameshtuka kaona Yanga Afrika sio watu wazuri. Kambi yao wameweka wanajeshi kibao kulinda, wana hatihati ya kuondokewa na wachezaji. Sasa kule si kambini? Kambini ndio, lakini kabla ya hapo yashatokea madhara. Sijui unaelewa? Baada ya kutokea madhara ya kuondokewa mwalimu kambini, kwa sababu haiwezekani ndugu mwandishi, mchezaji unamtambulisha siku ya tamasha, au sio bwana? Tena na mbaya zaidi, msemaji wao anakuambia kabisa, bwana wamefanya fitina zote, wamefanya ujinga wote, hii lakini ni vita nyingine, tumeshinda. Macho kwenye skrini. Tukajua labda namba 6 Faisali, au sio bwana? Mwisho wa siku wanatuonyesha nani? Selemani Mwalimu. Huyo mwalimu wamempokea, wamemtumia tiketi, wamempokea, wamekula naye mchana, wamekula naye chakula cha usiku, na kuelekea mechi hii ya Yanga amefanya hadi mazoezi. Mwisho wa siku anatambulishwa Yanga. Uone kama udhaifu. Sasa hapo msaliti ni nani hapa? Msaliti ni nani? Wenyewe uongozi hawana, ndio maana wanadanganywa. Kwenye tamasha wamedanganywa. Macho kwenye skrini kuna Selemani Mwalimu, naye mwenyewe kathibitisha, jamani ndugu wananchi, mimi mtoto wenu nipo tena. Unyama mwingi, ubaya ubwela, mwisho wa siku kumbe kinyume chake kaja Yanga Afrika. Umesikia tuhuma hizo? Hizo sio tuhuma, hayo ni maelezo tu. Mimi nilishakwambia kwa kiwango walichotaka Wydad kwa Selemani Mwalimu, sisi kwa vile Simba ni watu wa mpira hatuwezi kutoa kama ile. Selemani Mwalimu kwa uwezo gani alioonyesha mpaka tumpe kiwango chote hicho? Yaani unapoenda kuchukua steka labda mtu kama Mayele, unawekewa dawa lile unaweza ukatoa, unajua kabisa Mayele ana uwezo wa kunipa magoli zaidi ya 15 20. Hasa mtu ana msimu mzima anakupa goli 9. Alafu katoa kama ile, kweli wewe unajua mpira? Mayele anakuambia B2 B3 unaweza ukatoa kwa maana angalia magoli anayokupa. Hasa yule pale anakupa magoli 9 alafu katoa yote kama ile. Ndio maana sisi Simba hakuna leo shtuka na wala hakuna leo teteleka. Hamjashtuka wala hamjateteleka. Kuna kiongozi umesikia kuna kiongozi yote Aisha ametumiwa na mashabiki. Mtani wako anakuambia mmeibiwa. Bwana nachangia hoja. Hawa bwana kuhusu Selemani Mwalimu wanaona kama wamemgawa bure, sio wamefanyaje, yani hana maana. Basi sisi tunasemaje? Leo Osmani si anacheza pale? Osmani si yupo mbele? Wataona sasa Osmani na ule aliondoka ambao sio wa kwao, nani muhimu? Nani? Mchezaji wako. Wewe sio mchezaji wako. Osmani sio mchezaji wetu. Sio wako. Basi Selemani Mwalimu, mbona mmemzungumzia mwalimu wa kwenu? Mwalimu wa kawaida tu. Sasa sio wa kwenu sasa. Huyo wa kwenu. Umeona bwana? Huyu mjomba usimba wake. Sema uzuri kaeka hela akiliwa leo ndo kesho akili itamkaa sawa. Nina imani, hairudishi. Mimi nina imani kabisa. Kwa kile kikosi cha Yanga mbele pale. Yule Shaulile, ukiweka Max Zingeli, ukija ukiweka MVP wa Zambia mwanangu mwenyewe,
za kwani. Ukija ukiweka nyuma pale kwanza Duke Abuya na Mdasi hujui namba 8 nani ataanza pale kwa sababu wote wana viwango vikubwa. Namba 6 tunamweka Damalo, tukimwona tunamweka Ngoma. Bwana jamani. Kuna wachezaji kama wote. Kwa sababu ukiangalia zile fullback zao na fullback zetu 2 na 3. Ukiangalia na za kwao, mbingu na ardhi hivi Kapombe utamweka nayo yao. Mohamed Hussein jamani kweli. Mohamed Hussein ukafanisha na Kibabage. Bwana hebu ngoja tuone. Sikia huko. Bana ndio nakwambia. Hao wanawataja. Tumecheza nao mechi 3, kuna mechi moja hawakupata hata kona, shot target hawakupiga. Walikuwa wapo. Tena katika hao hata shot target hawajapiga na wengine wameondoka wakina Babu. Tulikuwa naambia Pakome Babu kapigwa pancha moja msimu mzima hayupo. Sasa wamemleta tena mstafu mwingine Shaululi. Yule tena ukimgusa tena msimu mwingine unamtoa kwenye mfumo. Maana yake wanatuletea ustafu haya yule ustazi alikuwa anafundisha Saudi Arabia kule. Yule si ustazi kabisa, tumemuona kabisa ustazi. Wewe ustazi wewe unamwacha Dube. Yaani kwani unamwacha Dube unamchukua yule ustazi. Yaani Dube angalia alichokuwa anawasaidia alikuwa afunge. Lakini kuna vitu alikuwa anawasaidia kuliko yule ustazi waliomleta. Yule ustazi alikuwa anafundisha madrasa Saudi Arabia. Umesikia? Jangwani kupewa msikiti, ule msikiti wa Jangwani tulikuwa na mapungufu ya imamu tumempata atakuja kufundisha. Shalulile na Shehe, una majibu gani Kidagaa? Bana mimi namwambia tena hawezi, hichi nachomwambia hawezi kuamini kwamba leo anakufa goli 3. Kidagaa hela irudishwi. Anakufa goli 3 hata shamba. Umeongeza, mwanzo ulisema 2. Naongeza anakufa goli 3. Haya sasa, una maoni gani kuambia mashabiki wa Yanga kiujumla? Una sekunde kadhaa, sekunde 30 tu. Maliza kabisa ili kesho tukija hapa adaiwi mtu. Yaani mimi kwa kumaliza kwanza namtakia kocha wangu fundi la mpira beka liliocheza ligi ya Tanzania kwa ubora. Maana yake hata kama tuzo zingekuwepo ndo alikuwa kocha bora wa msimu, lakini baada ya tuzo kupotea. Maana yake sasa ninachokuambia kikosi mimi cha Simba ni kile, yani hakuna aliyotoka aliyotetereka au kusema kuna hapana. Maana yake wenyewe ukiangalia kuna zaidi ya wachezaji 5 wapi wataingia. Maana yake Simba tumeingiza mapendekezo 3 na wale sio kuanza, labda wanaweza kaingia, lakini wale waliokuwepo waliofanya chafu, yani shughuli chafu wapo. Kuna mtu anamsahau, alishamuuliza Shabalala na miaka mingapi? Shabalala akamwambia na 19. Libase Gwei akamtesti Shabalala mwenyewe akamwambia wewe blaza, mimi blaza wako na miaka 32. Niache, punguza spidi. Yupo. Umemsikia Mtani? Mtani nimemsikia. Una la kumalizia kabla ya kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? La kumalizia ndugu mwandishi, kwanza mimi nachoomba wanayanga wote pamoja na kikosi chetu tuwe vizuri, tujiandae kisaikolojia kwenda kumpasua mnyama saa 2:30 usiku. Kingine cha kumalizia bwana ndugu mwandishi, acha inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe tuone wapi panavuja. Bana ni saa 2:30 leo. Upande Yanga, upande Simba wamefunga kabisa hela. Tukutane kesho hapa Tandale kwa Mtogore, stendi ya kwenda Posta na Kariakoo. Mimi naitwa Charles kutoka DNA TV na nyuma ya kamera yuko bepari wa Kiyaya, Giovanni to the world. Hala.